Simame wa Kongomani, simame wana wa Afrika, simame wa Kongomani. Tuko sawa ndani ya mutumbu katika bari, kule tunatoka inapita mbali, lakini kwenye tunaende na kuwa karibu. Usichoke tushikamane mikono. Usimame wana wa Afrika, usimame wa Kongomani. Ulikuwa naishi vizuri zamani, uliishi na mapendo sisi wote pamoja. Masikilizano na kimya likuwa kati yetu. Wana wa Afrika sawa Kongo na Rwanda, Burundi, Uganda, Angola na Kenya, Tanzania na hivi hivyo. Roho yetu mzuri na tubebe ya tabu. Myself, my name is Christian Malanga. What we doing? And in the behalf of African Helpline Society, we're helping the African community, the Congolese community. We're giving away bags to kids. You know, we're trying to give some help on society for kids. As I say, it says, for life, together we build people. Okay, so that's what we do. And I'm with my father. With my foundations at the same time, Christian Malanga Foundation. So, give me some help. Stay dimble. Yetu mzuri na tubebe ya tabu. Wageni wanakuja na tamaa ya mali zetu. Wanatubebe ya sila jutu kabulane. Isha mali zetu ya wana Afrika inaenda. Usimame wana wa Afrika, usimame wa Kongomani, usimame wana wa Afrika, usimame. Ahmed bin Muhammad bin Yumalias Mutipula, Aotipotip na wenzake. Walitesa sana wana wa Afrika, na kuwapeleka kwa Amerika. Alitoka Zanzibar anaenda chini ya Lake Tanganyika, akapita Lake Mweru akafika pale kwa Mwata Yaf. Anaikala kukabere pembeni ya bari ya Luizi, akapanda tena kunyangwe kumaya Lualaba. Yote ile juu ya kutesa, kutesa wana wa Afrika. Usichoke tusimame sawa Lumumba, Nelson Mandela Kimbangu, Beatrice Ndona Kimbavita. Usimzarau Mzee Kabila, alikufa juu yetu sisi wa Kongomani, juu ya wana wa Afrika. Sawa Lumumba, usimame sawa Barack Obama. Usimame wana wa Afrika, usimame wa Kongomani, usimame wana wa Afrika, usimame. My father, Joseph Malanga, he's the founder of African Helpline Society. You get him a word. At the same time, work with Christian Malanga Foundation. He's helping and giving out the respect. Let's take care and good job. Thank you. Malias Mutipula,
Aotipoti na wenzake walitesa sana wana wa Afrika na kuwapeleka kwa Amerika. Alitoka Zanzibar naenda chini ya Lac Tanganyika, akapita Lac Mweru akafika pale kwa Mwatayav. Anaikala kukabere pembeni ya bari ya Luizi, akapanda tena kunyangwe kumai ya Lualaba. Yote ile juu ya kutesa, kutesa wana wa Afrika. Sichoke tusimame sawa Lumumba, Nelson Mandela Kimbangu.